juzi mimi nilitengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali mambo ya vyama, mambo ya kabila, mambo ya dini, mambo ya sehemu. Tumesema sisi kama Wakenya ni vizuri ili tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya mbele. Ni vizuri tuungane, tuwe pamoja, tushirikiane. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mageta, mnataka tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnakubali tuungane? Hebu nione wale wanasema tuungane. Very good. Ndio sababu mimi nimeunda baraza la mawaziri. Sawa sawa. Hapa kwenu Siaya, sasa huyu Opiyo Wandayi James. Yeye ndio waziri ambaye atasimamia stima yote Kenya mzima. Yeye kama minister wa energy. Tunaelewana? Na tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga ya kwamba hakuna haja ya kugawanya Kenya tena. Hatutaki siasa ya ukabila. Hatutaki siasa ya migawanyiko. Mirengo hatutaki. Tuungane sisi wote. Sisi ni watu moja, watu wa nchi moja, watu wa taifa moja, wenye mpango mmoja, tupeleke Kenya yetu mbele. Watu wa Siaya, jameni, mnakubali tuende namna hiyo pamoja? Mnasema tuungane? Mnasema tushirikiane? Tuende mbele pamoja? Mnanikubalia niunganishe hii Kenya? Mimi nauliza nyinyi. Wacha mimi niwaulize swali. Si Agwambo anatoka hapa Bondo? Si mnajua mimi niko na historia na Agwambo? Si mnajua vile alikuwa prime minister? Nani alichangia? Sasa mimi nauliza nyinyi, Agwambo akinisaidia saa hizi, iko makosa? Iko makosa? Sasa shida iko wapi? Tunakubaliana? Mnasema tushirikiane?